Jumla ya wagonjwa 5,959 wamepata huduma za upasuaji au upasuaji wa moyo kwa kutumia tundu dogo, ambapo ni watu 11 tu wamepoteza maisha baada ya upasuaji, sawa na 0.2%. Mwandishi mkongwe wa vitabu wa Marekani Bwana Albert Hubbard aliwahi kusema, "One machine can do the work of 50 ordinary men, but no machine can do the work of one extraordinary man." So hii inaonesha kuwa pamoja na mitambo iliyopo, kazi kubwa inafanywa na madaktari. Maana mitambo haifanyi kazi yenyewe, inaendeshwa na madaktari, inatumiwa na madaktari, na wanaitumia ipasavyo. Uwepo wa mitambo hii, wasingeitumia ipasavyo, vifo vingeongezeka. Lakini kwa sababu tuna wataalamu waliofunzwa wakahitimu, wanatumia hiyo mitambo tunayonunua ipasavyo. Wakitoka hao, kuna wale ambao wanalaza wagonjwa, wanasimamisha mioyo. Ukisikia kusimamishwa moyo, unakufa kabla moyo haujasimama. Kwa kweli. Lakini tunaambiwa huko ndani watu wanasimamishwa moyo kwa masaa 4, masaa 6. Watu wanauchambua moyo. Na wakimaliza moyo unaamshwa tena. Mtu anarudi kwenye uhai. This is a noble job. Kwa kweli ni kazi kubwa. Ni kazi ya sijui niseme niipe sifa gani. Niipe sifa gani? Siwezi kukufuru kufika kwa Mungu. Lakini ni kazi kubwa sana inayofanywa humo ndani. Lakini wafanyaji ni nani? Ni watoto wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo mimi sina budi kuwapongeza na kuahidi kwamba fanyeni kazi. Changamoto nyingine mmenieleza kule ndani, tutakwenda kuzifanyia kazi. Nimeoneshwa mpaka picha. Madaktari wamefanya kazi usiku, wamechoka. Wamebanza kwenye kipembe, wamelala. Sasa huyo aliyekwenda kuwapiga picha sijui ni nani, lakini walistahiki kulala. Mwingine yuko ngazini hoi, kalala hapo hapo ngazini. Lakini amelala anapumzika, anasubiri alfajiri mapema, kuna operation nyingine zinaendelea. Kwa hii ni kazi kubwa, hongereni sana. Waswahili wanasema mcheza kwao ufanywaje. Basi na serikali yenu itaangalia maslahi yenu kwa kweli.